Na mtueleke pwani ambapo serikali ya kaunti ya Taita Taveta kwa ushirikiano na shirika la Micro Enterprise Support Program imeanzisha mradi wenye mpango wa kusafirisha tani 1,700 za ndizi zisizokuzwa na kemikali hadi nchini Denmark. Kulingana na taasisi ya Micro Enterprise Support Program, mradi huo unalenga wakulima wadogo 500 kwa ajili ya kilimo hai cha ndizi kwa lengo la kuboresha soko la mazao na hivyo kupunguza viwango vya umaskini katika kaunti hiyo. Jumla ya miche 1,126,000 ya ndizi za kikaboni zitapandwa katika kaunti hiyo ambapo miche 1,030,000 tayari imetolewa kwa wakulima walengwa. Na tunatarajia kwamba kila mwaka tutaweza kuvuna zaidi ya tani 1,700 za migomba ya kilimo hai. Katika huu mwaka peke yake tunatarajia kuvuna zaidi ya tani 700 za migomba ambayo yote ya mikungu ambayo yote itaweza kupelekwa katika soko lile la Denmark. Hii ni kitu ambacho kitasaidia kuleta kwanza mambo ya ajira na kupunguza shida za ajira. Pili, tunaongezea pia chakula kwa wingi katika nchi yetu ambayo najua hiyo ndio ajenda kubwa ya rais wetu ambaye atakusema kwamba atakuwa na chakula cha kutosha. We can bring on board our vijana tuweze kukaa na wao, we discuss and agree on modalities after harvesting hizi ndizi. Yale ma Iyo migomba yenyewe wanaweza wakazichukua vipi? Mpate hela kidogo ya migomba, sasa uze ndizi na uze nini? Iyo mgomba.